Hii leo wazee wa klabu ya Yanga wameendelea kushindilia msumali, wakiendelea kutaka shirikisho la soka nchini TFF lihakikishe marefali wanafuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini wameenda mbali zaidi wakisema serikali pia iingilie kati kwenye kile ambacho wanaamini kama vile wao hawatendewi haki hasa kwenye ligi. Lakini hii leo nipo pia na mwandaji wa vipindi vya michezo lakini pia mchambuzi Isidori Mgoroka aweze kutuambia yeye anapata taswira gani kwenye kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na uongozi wa klabu ya Yanga, lakini kubwa ni hiki ambacho kimezungumzwa leo na wazee wa klabu hiyo. Lakini pia kama haujapata nafasi ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimezungumzwa, tutakuwekea linki hapo kwa sauti uweze kusikia wazee nini wamezungumza hasa siku ya leo. Nafikiri ni muendelezo kile ambacho watu wengi wamekuwa kizungumza, ni malalamiko. Ni malalamiko leo wanasema kwamba wanadukuduku. Ni malalamiko ya baada anazidi kulalia katika eneo la malalamiko ambayo klabu ya Yanga, na nafikiri ni msimamo wa klabu kwa sasa baada wazee kutokea, maana yake ndio msimamo wa klabu, wanaamini kwamba wana haja kutoa malalamiko yao na wana haja kueleza kile ambacho hakiendi sawa katika upande wao, japo kila mtu ana mapokezi yake. Ukiangalia wanachokizungumza tangia jana wasemaji na hata leo baadhi ya wazee ambao wamepata nafasi ya kuzungumza, ni wamekuwa wakituama zaidi. Hawakai katika msingi ambao naamini wangeweza ku address tatizo lao. Kwanza hawajajua na address tatizo gani. Kwa ninachokiona mimi. Cha pili ninachokiona ni kwamba ni kuna mkanganyiko baina yao. Bado hakijafahamika wanasimamia jambo gani, kuanzia uongozi wenyewe na hata wanachama ambao ndio wazee wa klabu Yanga. Ukisikiliza hii leo kuna wazee wanasema wanaiomba serikali iweze kuingilia kati. Lakini pia kuna baadhi ya wazee wanasema kwamba kuna watu TFF sio ya kulaumiwa, wanapokea oda kutoka serikalini. Kuna mtu mkubwa yupo serikalini, utaona kabisa kwamba hata hiyo bado inaleta mkanganyiko. Je, wana fact kuhusu hicho wanachokizungumza? Je, wana ushahidi kuhusu hicho? Kwa sababu unapokuwa unasema kwamba mamlaka ya serikali inaingilia mchezo, maana yake hii ikipata kusikika katika mihimili ya soka duniani ni si ishara nzuri kwa ligi yetu. Hiyo katika eneo la kwanza. Lakini pili, katika eneo la pili ambalo nalitazama kwa jicho la kisoka ni kwamba Yanga hawakosetreti tena na kile ambacho kinafanyika uwanjani, bali wameanza kupata shaka. Wanashaka kwamba huenda msimu kamalizika wasio mabingwa kama ambavyo expectations zao zilivyokuwa wakati msimu unaanza. Na ukiangalia imekuwa mapema sana. Imekuwa mapema kwangu kwa sababu ukiangalia gap ni kubwa, lakini wao wanaona wana mind the gap, kwamba mind the gap maana yake kwamba wanajali kwamba huenda gap hili likawa dogo na Simba akaweza kupita. Na hata katika press zao tangia jana mpaka leo wanahitaji sana Simba, hawataji vilabu vingine, wanataja Simba. Kwa hiyo tunaona kabisa maybe ni kwa sababu ni competitor wao, lakini pili nafikiri ni mazoea. No. Kwa hiyo nafikiri wangekoncentrate zaidi na mambo yanaendelea uwanjani. Watu wengine wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwenye hili kwamba swala zima la waamuzi alikuanza leo ni jambo la muda mrefu sana, na wanalileta hili wakati huo pia siku mbili zilizopita manake tayari JSM walizungumza kwamba wamejiondoa. Wengine wanasema ni kama vile mpango tu wa JSM kupitia klabu ya Yanga ambao wanaidhamini kutaka kujificha kwenye kile ambacho tayari kimeshaonekana kwao. Wewe unaliona hilo? Ni vitu vili tofauti. Swala la waamuzi, tuanze swala la waamuzi kwa wanapewa lawama ama wamekuwa mwenendo wao ulizishi, si kwa Tanzania tu lakini pia ni duniani kote. Waamuzi wamekuwa ni jambo ambalo changamoto, ndio bana watu walienda waamuzi watano mpaka waamuzi wa eneo la goalkeeper aliongezwa katika baadhi ya mashindano makubwa, wakatoka hapo wakaongeza goal line technology, wakatoka hapo wakaongeza video assistant referee. Hiyo yote na hata bado video assistant referee katika nchi ambazo zimeendelea inalalamikiwa zaidi, unaona. Kwa hiyo inawanyonga baadhi ya watu, kuna picha zitolewe, kuna side ambayo picha itolewe. Kwa swala hili ni swala ambalo lazima liendelee kufanywa improvement siku hadi siku. Yanga wanachokuwa kufanya ni kuhakikisha kwamba yes wanazungumza kwamba maamuzi yafanyike haki na makosa yakiwepo ya kibinadamu ni haki yao kusema hivyo, sawa, wanashiriki mchezo wa soka, lakini isiweko kama ndio kikwazo kikuu cha Yanga kutofanya vizuri. Unaelewa? Kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku ikitu haitakuwepo. Kama Yanga ameamua kwamba ashinde mechi zake, ashinde. Akitokea mwingine anafungwa au ana hiyo ni ya kwake, lakini mwisho wa siku msimu unapoisha tayari umeshinda mechi zake. Ukija swala la JSM, kwamba anaweza kana tumia kwamba kuonekana ni mnyonge kwa kuwa anadhamini Yanga, tangia awali
swala hili lilikuwa linashindwa la mkataba wa TFF na GSM lilishindikanika kabisa kutenganisha kati ya mahusiano ya Yanga na GSM, lakini pia na mkataba wa TFF na GSM, kwa sababu waliokwenda kusign mkataba ama kuingia makubaliano na TFF ni wale wale ambao ndio wadhamini wa klabu ya Yanga. Na hata sasa hivi ni ngumu sana kusema kwamba Yanga wakae kimya au GSM wakae kimya, yani upande wa Yanga wakae kimya baada ya GSM kujitoa kwenye mkataba na TFF. Kwa hiyo tunaona kabisa waliingia kwa umoja na hata wametoka kwa umoja. Kwa hiyo ni ngumu sana kutenganisha. Nikitaka uone kwamba ni ngumu kutenganisha. Leo tukiambiwa Azam Media Limited wamejitoa kwenye udhamini, utasikia Azam Club Football Club wanalalamika. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna ugatuzi wa kimaeneo, mgawanyo wa kimaeneo kwamba ni kampuni mbili tofauti, na hata sheria zilikuwa au na kanuni zilizokuwa zimewekwa katika uendeshaji wa makampuni haya ama taasisi hizi ni tofauti. Mtu ambaye yuko katika Azam Media Limited ni mwingine na mtu ambaye yupo katika Azam Football Club ni mwingine. Ukija huku kwenye GSM wawekezaji na GSM ambayo ina interact na Yanga ni ile ile ndio ambayo imetoka imeenda kuingia contract na TFF. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuitenganisha GSM na kuitengesha Yanga na kuvunjika kwa mkataba wa GSM na TFF ni gumu sana kwa mtu yote anayefuatilia soka. Wewe ni mtaalamu kidogo wa management. Ukija kwenye delegation of power, jana tumeshuhudia mhamasishaji lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga akizungumzia swala hili. Lakini leo wazee wanakaa katika management hii, hatuoni kama kuna tafsiri mbovu, kwa sababu inawezekana kesho pia na vijana wa Yanga wakakaa tena kuzungumza swala moja. Inclusive leadership. Jibrake, tunasema matamko ya pamoja na uwajibikaji wa pamoja, uongozi wa kipamoja. Ni maana yake ni kwamba linaloamuliwa ndani ya klabu ndio hilo wote mtasimamia. Kwa si mbaya ukiona kesho vijana wanakuja pia na yeye wanalalamika, wamama wa Yanga wanakuja kulalamika, tutarajia hivyo, lakini ni mjumuiko wa kitaasisi, uwajibikaji wa kitaasisi kwa umoja wao. Lakini ukienda kwa moja moja, yamkini ndani yao kuna watu wanasema no, tunakosea. Lakini sasa wanachokifanya Yanga ni kwamba ni kufanya mjumuiko wa pamoja katika kuhakikisha wana address lile ambalo limenuiwa na taasisi yao ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba si shida, hata unaweza ukashangaa kesho kina mama wakatokea. Ebana Izori Mgoroka anamaliza na inclusive leadership. Kile ambacho kinafanywa ndani ya klabu ya Yanga ni sawa kabisa kwenye management. Amesema hapo akinifurahisha kabisa kwamba tusishangai kuona kesho pia kina mama wa Yanga wakasimama na kusema kile kile ambacho tayari kimeshasemwa na viongozi wao. Hii yote ni kuonyesha haridhishwi na kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Kinyandu Othman na hii ni Sport 24.